Niseme tuko na mambo ya mafuriko, na hili ni janga na sio imesababishwa na serikali ama na kanisa ama governor ama chief ama wewe. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuliomba Mungu atupatie mvua ya kuzalisha chakula, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata chakula cha kutosha. Lakini mvua imezidi, imeanza kuleta maafa, imeleta majeruhi, imeleta uharibifu wa mali. Jana nimekuwa Mai Mahiu, as of last night niliwacha watu 46, mili inaendelea kuokotwa. Hapa Mathioya ndio nataka kwenda saa hii nikitoka hapa, iko watu 7 wamekufa hapo. Wanyana anasema wamekufa huko Kieni. Niliongea ile damu Kawanjiko pale, ile ya damu ya samaki hapo iko hatari. And I think county commissioner, you just move there, Wanamrugo. If those people cannot move, you just move them. Mimi sitaki watu ya hapo kuniita kuja kuleta blanketi, kuja kuzika hawa. Itakuwa ni jambo la aibu tukijua ya kwamba tuko na hatari hapo kwa damu ya samaki hapo pande ya Kieni West, hapo karibu kwa Jendo Karangi. Alafu tu watu wakae de, alafu mvua ikuje usiku, iue watoto, iue wa mama. Mimi naomba watu wasonge bila kusongeshwa kwa nguvu. Lakini pahali wanakataa, hatutakubali watu wakufe. Kwa hivyo, County Commissioner, please move to that area and organize a camp and we start moving those people. We'll provide food and everything they need so that we can save their lives. Please sit down. Niseme mambo ya Dunyo Jeru Ihithe Road. Iyo maneno rais na mimi na serikali yetu tulikuwa tumemaliza. Tumetenga pesa ya kujenga hiyo barabara. Watu wameenda kotini, wamesema isijengwe. Na si ati ni barabara mpya, hiyo barabara iko. Ni kusema tunasema ile barabara ilikuwa pale ikuwe nywe, hiyo tu. The road is there. Hakuna miti nakatwa na mtu, barabara iko. Wanasema ati barabara ikiwekwa ati wanyama watatoroka. Si hiyo wanyama wako tu. Sasa mimi nauliza makoti zetu. Na imeletwa hapa High Court Nyeri, imesimamishwa. I think what you do, Mheshimiwa Wandeto, mshikane with the Methu from Nyandarua. Mkue and joined as interested parties. You appeal to the court to come and do a session on the road and talk to the people of Tetu and ask them what they think and what they feel. Wakijaribu kuongelesha watu ya Tetu, wakitaka kuongelesha ndovu, waongee nao pia. Waone maoni ya ndovu, kama iko simba, kama iko nyati, na ya wananchi. Waamue watafuata wanyama ama watafuata binadamu. Please sit down. Kati kuwadua ito. Fale tura hau meaka na meaka. Ule tura huganea tilifaleo eki rurami, tunyidani Nyandarua na Naikuru na Nyeri. Ogo tu. Ule igoti goka, ona nitafikiri hirie. Ona litio ifaleo eko. Jaji akadeka oda akaruga mia. Yine tulekili tebesha. Maudu mwote nturari kitie. Ule turoka maratu oha mapengo. Kutiruru togeka. Nera mwanaki ogetu wadeto. Aigile sila inyosyo. Kagushia ni ukumushirira. Kone ukuhota. Naduka amure hiye. Na iwa wadoko rehi ya kanitha. Ugerehi ya kanitha atalani ya maku wadikino njira. So, let us get a few leaders to join in as interested parties on behalf of the people. Yeah? Na wako koruo kagushia dako igana mwukedi munegrebezi ya mawakiri. Mwekire mawakiri mtu wale hau. Mudhie mwurie igoti liokereke session on the road and talk to the people of Ihithe. Talk to the people of Dunyo Jeru and listen to their views. Then the court can make a determination. To dunye diyo ni uranegena. Adwashi marahi gamarabne mumoe. Natia guku.
amwe me Raya, me Britain. Agi mare Canada, ate marauga ati, ate metine gotemo na, na farari tayari hiho. Liu ukari wone ki. Tuturo liyamago otimaya, please, tafadhali. Majajis wetu tunaheshimu nyinyi. Tunafurahia kazi mnafanya. Lakini tafadhali, msimamishe maendeleo. Mkubalie wananchi wafurahie uchumi wao. Tafadhali. Nikimalizia, Dr. Gekonyo anatoka area hii, alinipigia simu. Aliposikia ninakuja hapa, akaniambia alisoma hii shule. Amejaribu kutengeneza lakini iko kazi mingi imebaki. Sasa nikaongea na rais asubuhi, nikamwambia naenda hii the primary. Watu ya huko kwa heshima huyu mzee, kataka serikali isaidie hii shule. So rais amekubali. So Wandeto utakuja, shiriki milioni tatu ukuja ujenga hii shule. Wage shukuru weo, adoma wage agane guo agake. Nimura dago kaku higura. Yeah. Ewa de todi ogere si di gemirio nida to oke oroke oke monyita na kamete na yo gere mirio ni igere si asi di ef. Wekere mirio ni shigana. Wekere da igere. Mirio nida no li wehia na akadami. How do yaga? Aya ikana de wade to. De to si akahoa tume sukuma. Na inaenda mzuri. Bei imeanza kupanda. Lakini ilikuwa vita. Hii watu walikuwa nakula mali yenu ni wakali. Lakini tumengangana na hawa, wamejaribu kututisha, wanajaribu kutuhonga, lakini tunakaa ngumu. Bei imeanza kuwa nzuri, nataka mrudi kwa shamba sasa mtengeneze kahawa. Tuongeze kilo kwa sababu bei itakuwa sawa, kwa sababu tumeanza kupata direct market. Mheshimiwa Duncan Mathenge, bill imetoka Senate. It's already in the National Assembly, please. Finish for us quickly. Tafadhali mheshimiwa, tumalizie sasa. Senate wamemaliza, iko kwako. Wind up so that quickly these farmers can gain. KTDA, mambo ya chai inaenda mzuri, bonus itakuwa mzuri, lakini tunapanga uchaguzi. Tunapanga uchaguzi, wakulima wa chai wapatiwe nafasi, waende kwa factory, wachague wale madirector wanataka wa kuendesha mambo yao. So that is going on. Na tukiendelea pale mbele itakuwa sawa sawa. Nikimalizia mambo ya pombe na dawa za kulevya, tumengangana na vijana wameanza kuwa soba. Hata kama hawana kazi wakae soba, kwa sababu kazi ikipatikana inataka mtu yuko na nguvu. Katibu